Habari mpenzi mtazamaji wa Lazarus Foundation. Siku ya leo nakuletea mada mezani. Je, unavijua vinywaji vya aina saba ambavyo vinakusababisha wewe ama vinaleta kukatika kabisa kwa mafuta tumboni ama kuisha kabisa kwa mafuta tumboni? Ni vinywaji gani hivyo? Basi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka nitakapofika tamati. Kwa mujibu wa research mbalimbali ambazo zimefanyika na wataalamu wa afya, wanasema vinywaji hivi vinasaidia sana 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 kupunguza mafuta tumboni. Ni vinywaji gani hivyo? Cha kwanza ni chai ya kijani, hapa tunasema green tea. Tunasema green tea ni chai ambayo imejaa zile antioxidant inayojulikana kama catechin, ambayo inaaminika kupambana na mafuta ya tumbo. Tafiti nyingi zimeonyesha kuwa kunywa chai ya kijani mara kwa mara husaidia kupunguza tumbo. Na catechin huongeza kiwango cha kutolewa kwa mafuta kutoka kwenye seli zile za mafuta kwenye tumbo, na pia kuongeza kasi ya uwezo wa ini wa kuchoma mafuta. Chai ya kijani ni kinywaji bora kwa ajili ya kupoteza uzito. Kubadilisha chai yako ya jioni ambayo umeizoea kunywa ukiwa na familia na kuanza kutumia chai ya kijani ni mojawapo ya chaguo bora zaidi unaloweza kufanya ili kukuza hali yako ya kupoteza uzito na pia mafuta tumboni. Unaweza ukafanya hivyo ukapunguza mafuta. Hiyo ni kinywaji cha kwanza. Kinywaji cha pili tunasema ni maji ya tangawizi ama chai ya tangawizi. Tangawizi husaidiaje kuchoma mafuta tumboni? Tunasema tangawizi na kiasi kikubwa sana cha compound mbili zinazoitwa kuna zingeron pamoja na sugars, ambazo husababisha kuchoma mafuta magumu ya tumbo. Inapotumiwa mara kwa mara, unaweza kuikata au kuisugulia tangawizi ndani ya maji na kuchemsha ama ukaisagasaga. Unaweza pia kuongeza tangawizi kwa chai yako ya asubuhi ya kawaida, au kutumbukiza kifuko chenye unga wa tangawizi katika maji yaliyochemka. Hakikisha usiongeze sukari yoyote ikiwa unataka matokeo bora kutoka kwa kinywaji hiki. Jambo bora zaidi kuhusu vinywaji hivi vyote ambavyo husaidia kupoteza mafuta ya tumbo ni kwamba ni rahisi sana kuvitengeneza. Kinywaji cha tatu tunasema chai ya peppermint. Peppermint ambayo tunasema ina faida nyingi ambazo ni kamili kwa kuweka katika muonekano usio na mrundikano wa mafuta. Kubadilisha chai ya kawaida ya maziwa na chai ya au kwa Kiswahili unaitaga chai ya peremende ama peppermint tea yenye harufu nzuri inaweza kusaidia katika kupunguza mafuta ya tumbo. Hii pia husaidia katika kuongeza metaboliki ya mwili ama ufanyaji wa kazi wa mwili katika utoaji taka, ambayo husaidia zaidi katika kudhibiti uzito. Kwa hiyo hichi kinywaji cha peppermint ama chai ya peppermint ama peremende inasaidia zaidi katika pia kupunguza mafuta mwilini. Lakini kinywaji cha nne ni maji ya limao ama lemon water ama lemon tea. Maji ya limao unaweza kuweka kama chai, ukaweka kama ukaweka kwenye maji, whatever utakavyoweza kutumia. Kubadilisha mazoea ya kunywa vinywaji vyenye kalori nyingi au kunywa vinywaji vitamu na kufuata mfumo wa kunywa maji ya limao unaweza kusaidia kupunguza mafuta mwilini na uzito wa juu. Kunywa maji zaidi pamoja na limao huteketeza mafuta yasiyohitajika tumboni. Glasi ya maji ya limao yaliyokamuliwa huwa ina calories 6 tu. Huongeza kasi ya metabolic ya mwili wako kwa kushawishi ile thermogenesis. Pamoja kuchanganya na mazoea ya kutumia maji ya limao au chai pamoja na lishe bora na mazoezi kwa kawaida itasaidia juhudi zako za kupunguza uzito. Kinywaji cha tano ni tunaita apple cider vinegar au ACV, ama tunaita siki ya apple. Baadhi ya tafiti zilizofanywa zimependekeza kuwa washiriki ambao walitumia ACV bila kubadili mfumo wa chakula au mazoea ya kufanya mazoezi na uwezo wa kuchoma mafuta ya tumbo na mwili kwa kiwango kizuri, na kuonekana kuwa ina kiwango cha chini sana cha triglyceride ambao ni mafuta ambayo yanatengenezwa kwenye mwili kuliko wale ambao hawakufuata mtindo huu wa maisha. Kinywaji kingine ni juisi ya nanasi. Juisi ya mananasi inaaminika kuwa dawa nzuri ya mafuta ya tumbo. Kimeng'enya muhimu kiitwacho bromelain ambacho kinapatikana katika juisi ya nanasi husaidia katika kurekebisha protini na kuchoma mafuta ya ziada tumboni. Shauri wa kutumia juisi ya nanasi. Hii pia juisi ya figili ama celery juice na kinywaji cha saba hiki. Kama vile peppermint tree na uviona, juisi ya celery ambayo inatokana na mmea ambao hutumika kama mboga
ambao ndio mmea wa figiri au tunaita juisi ya figiri, sawa? Husaidia katika kupunguza uvimbe ambao unaweza kusababishwa na mafuta kwenye tumbo. Inafanya kazi kama diuretic ya asili. Na hivyo huzuia uhifadhi wa maji kwa kusaidia mwili wako kuondoa maji. Tafiti zinadai kuongeza tangawizi kwenye juisi yako huleta matokeo bora ya kuchoma. Ukiongeza tangawizi katika kinywaji hichi cha juisi ya figiri inaleta matokeo bora. Ina joto la asili na uweka mchakato wa thermogenesis vizuri, ambapo mwili uchoma kalori au mafuta mwilini kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vinywaji saba ambavyo ukitumia, mpenzi mtazamaji, vitasaidia zaidi kurekebisha uzito wako ama mafuta katika mwili wako. Asante kwa kusikiliza, endelea kutufuatilia sisi kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kushare na kuacha comment yako hapo chini.